hatari. Indo snow yenyewe hivi inasumbua kweli, inasumbua. Magari hayatembei. Yaani da. Unaiona hii ndio yenyewe hii. Snow yenyewe ukisikia snow ndio hii hivi. Ona huko inavyosumbua. Ukisikia snow ndugu yangu ndio hii hapa hivi. Magari hayatembei, hakuna barabara. Yaani hapa ni weupe tu, wewe mwenyewe unaona mji mzima ulivyo. Kwa hiyo ukisikia snow ndio hii yenyewe hivi, baridi ni hatari. Ni hatari, usipende kusimuliwa. Subiri tu ipo siku utaiona. Asante sana. Bado hivi inazidi kunyesha tu, inazidi kunyesha, tunapambana nayo. Baridi ni hatari, ni hatari kweli. Okay, asante. Mwali. Mm-mm.